iliyoanza shughuli. Na kulienda kilikuwa kitu saa 9 na dakika 13. Sasa venye nasikia mguu mkubwa inakuja. Kwanza kulizana kama hiyo ni maji, kwa tunaangua huko juu kuna damu inaweza katika. Tukaanza kulizana kama ndio imekatika. Tukakaa kama 10 minutes sasa tukasikia maji imefika kwa manyumba. Na kama kwenye nyumba inakaa kulibomoka. Kijana tulikuwa tunakaa nako kwa sister yangu kama ifariki sai kwa moto. Na hizo nyumba zote zilikuwa hiyo area zikabeba zote na maji, watu wengi wakabeba. Wengine wakakupa, wengine wakaumia miguu mikono hivi. Tunasikia tu hivyo na watu. Wati huko juu kwa mlima kuko na damu inaweza katika. Kama Saturday hivi. Mimi nilikuwa nimelaliwa na nimeleta tu sijakaa sana. Sasa ambulance naona kulikuwa na watu wengi, ambulance kutikana ilikuwa. Sasa nimeletwa tu saa hii sijakaa sana, nimeletwa saa 7. Sasa mimi nyumba yetu venye ilibomoka hivi inalia nusu. Sasa ikaniumiza mguu. Naitwa William Lokai na ilikuwa saa 9 usiku. Kuna mtu alitupigia simu kutuambia maji, nasikia maji inakuja. Sasa wakati tumeamuka hivi maji naye kaanza kutusukuma. Saa hiyo hiyo tu. Sasa nikupiga nduru majirani wangu, hiyo nyumba next yenye ilikuwa imekaribia mto. Hiyo ikasikia vuvuvuvu, masauti maji inagongana huko tu. Pikipiki yangu ilikuwa hapo, pikipiki mbili kabebwa na maji, majirani yangu wote wakabebwa. Sasa sisi maji ikaja kwa nyumba yetu ikaanza kutupeleka juu. Sasa kati imetufikisha roho na mabati. Nilikuwa na mtoto wa miezi 7 na mwingine wa miaka 3. Kaanza kusukuma mabati. Kasukuma mabati kabisa, nikang'ang'ana mabati kanikata hapa. Sasa nikafaulu kutokea huko juu. Sasa nikaanza kutokesha watu wangu huko juu. Nilikuwa na ndugu wangu wawili walikuwa wamenitembelea jana. Hao ndio wamenisaidia sasa kushikilia watoto wangu kwa wameenda na maji. Sasa tukatokea huko juu ya mabati. Bibi yangu tukamrushia nguo, kaambia toa hiyo nguo. Tulikuwa tuna simu, hata stima haikuwa. Mrushia nguo tukamvuruta tukiwa wanaume watatu. Tukapita juu ya mabati. Sasa ilikuwa ni hivyo tu. Lakini kila mtu wako ameokolewa. Sisi tuko watu wote. Lakini ni hatuna chochote yenye, sasa kila kitu ilibebwa na maji. Nguo, yaani vitu zote. Hakuna kitu tuko nayo. Mpaka hii nguo nimevaa nimeipewa asubuhi. Na huku nililetwa na ambulance kutoka Mai Mahiu mpaka hapa. Lakini nimehudumiwa. Sasa hii jicho tu ndio mbaya.